Mangovu, mtana rushaka miku. Mtana rushaka miku. Tende. Pandi hapa kwa hizi stairs, ndio hizi stairs. Endesha bike. Panda. Panda wezi anguka. Ndio hiyo gabi. Ah, hata wewe twende. Hapo tu. Une andaka tu bike. Anafaka raka mikutatu. Iba na mtu achoka kumsukuma. Baba. Babi mzita wewe. Bana. Uja hapa ni kubebe. Uja kari hapa. Uanguke. Uja tufanya na wewe. Oja. Wewe Gabi. Wewe Gabi.